Mimi nikakuja tu kama nimesukuma mlango. Mimi venye nilisukuma mlango, niliwakuta wako na babake kwa kitanda. Hawana nguo. Sasa nikashindwa sasa mimi nitafanya nini? Kai. Mwanangu alisema, alimwambia kuliko mimi tukae na yeye, mimi ndio nitaondoka nimwache wakiwa na huyo msichana wangu. Hello Tuko family, how are you doing? My name is Kimori Wangeshi. Welcome to this episode of my story right here on Tuko. What would you do if your child stole your spouse? That's the story we're just about to hear from our guest today, Martha. It has many twists and turns. Let me not give you all the details. Let me allow our guest to come and spill. However, before we listen to Martha's story, let me remind the people living in diaspora about Lemfi. Lemfi is a service that helps you to send money back to Kenya to the people that you love. It has zero transaction charges and it has one of the best exchange rates in the market, meaning the value that you will send is the same value that will be received by the person that you sent money to. We have a link on how you can download Lemfi. And when you do that, please use our referral code, which is Tuko, for you to get a $30 cashback on your first transaction that is $100 and above. Next time you think about sending money back to people in Kenya like us, use Lemfi. Now, on to our today's story. Sasa Martha. Poa. Uko aje? Poa sana. Hapa ndio nyumbani? Hapa ndio nyumbani. Okay. Karibu. Asante Martha kutukaribisha hapa, tuseme ni nyumbani. Mahali unapoishi kwa hivi sasa. Introduce kwa watazamaji wetu. Labda niwasalimie, niwaambie mwenye ananitazama, naitwa Martha Nyawira wa Mwea. Na nimetoka Kirinyaga. Tutazidi kuzungumza ili tujue hapa ulipo ulijipata namna gani. Sijui tuanzie huko ama namna gani. Tuanze tu kutoka mwanzo. Sasa mimi nimetoka saidi za Kirinyaga. Huko ndio nilijipata. Na huko ndio nimezaliwa, huko ndio nimelelewa, na huko ndio nimezaliwa. Na familia yako iko namna gani kwanza? Familia yangu ya wazazi. Tuanze na ya wazazi alafu kisha tuje kwako. Wazazi wangu hawako, walikufa. Pole. Walikufa wote. Umezaliwa mkiwa wangapi kwenu? Mimi kwetu hakuna mtoto mwingine. Ni mimi peke yangu. Juu hawa wazazi wenye walikufa, hawa ndio wamenilea. Juu walinichukua, waliniokota nimetupwa nikiwa na siku moja. Kwa hivyo sasa mimi sina brother ama sister. Haya, na sasa familia yako mwenyewe iko namna gani? Familia yangu niko na wasichana 4. Sasa mimi nimezaliwa Kirinyaga. Sasa huko ndio nilijipata. Lakini sasa venye niliendelea nikikua, nikakuja nikajua hawa hawakukuwa wazazi wangu. Wazazi wangu walinitupa nikiwa na siku moja. Na hawa ndio wakanichukua na wakaanza kunilea kama mtoto wao. Kwa kizungu wanaitwa foster parents. Wakanichukua sasa wakaanza kunilea kama mtoto wao. Sasa iliendelea hivyo, nikafika wakati wa kupelekwa shule. Mamangu alinichukua na akanipeleka shule. Sasa venye alinipeleka shule, nilienda nikasoma na nikafika class 3. Kufika class 3, mamangu aliniambia, akaniambia, Nyawira, kulingana na mahali umefikia, sioni kama nitaweza kukusomesha tena. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, sitaweza juu unaona baba yako mwenyewe ni bridesman, hana macho. Hakuwa na macho, alikuwa kipofu. Alikuwa kipofu. Sasa babangu alikuwa anategemea mama. Juu alikuwa anakaa nyumbani. Na mama kulikuwa na kazi, yani mwenye naweza ita kazini yangu kijana, yani mtoto wa sister ya mamangu. Alikuwa anaishi hapo. Sasa kwa hivyo tulikuwa tunaishi tukiwa 4. Sasa wao wenyewe au wazazi waliokulea walikuwa na watoto? Hawakuwa na watoto. Hawakufanikiwa na watoto. So walikuchukua kwa sababu pengine wao hawana uwezo wa kupata watoto. Ndio maana wakanichukua. Hawakuwa na watoto. Sasa ndio akaniambia masomo yako imefika mwisho. Mimi nilibidi tu nirizike juu nilikuwa naona venye mamangu anafanya vibarua, hana kazi.
ikabidi tu nikae sasa, nakaa nyumbani. Niliendelea na kukaa. Ilifika mahali mama alikuwa anachukuaga sukuma anapeleka sokoni kwenda kuuza. Sasa siku moja mamangu ameenda, huyu kazini yangu alikuwa mkubwa. Alikuwa na kitu kama 18 years. Sasa ile mamangu alienda, huyu kazini yangu aliniita. Kuniita nikukuja kusimama hapo kwa mlango wake mahali alikuwa analala, alinichukua kwa juu. Akanibeba kwa juu, akaniingiza kwa nyumba na akafunga mlango. Kujaribu kupiga nduru, akaniambia nitakuua. Usijaribu kupiga nduru. Mimi ilibidi ninyamaze. Juu nilikuwa mdogo. Huyo kazini yangu. Mimi akaniambia, na ujue mamu akikuja usimwambie hii story. Juu hata alikuwa anaitaga mamangu mam bado. Nikamwambia ni sawa, sitamwambia. Lakini mimi roho yangu ilikataa, nikasema hapana, hii kitu amenifanyia ni kitu kibaya. Juu alikuwa ameniharibu mpaka na huko chini. Nikabidi nikuje tu. Venye mama alikuja, nikamwambia fulani alinishika kwa nguvu na kaniambia nisikuambie. Mamangu hakuongea, alinyamaza. Hata hakumuuliza, alinyamaza. Sasa ikafika mahali tena mama akakaa, tena akaenda tena sokoni. Tena ule kijana tena akakuja tena akanishika tena kwa nguvu. Akaniripu tena. Na sasa utakuwa na ukakamavu wa kuambia mamako na ile mara ya kwanza hakumuuliza? Nilimwambia tena. Ilibidi nimwambie. Penye alikuja nilimwambia. Nikamwambia fulani, jaribu kuongea na yeye, juu anaona ukienda ananishika kwa nguvu. Mamangu aliniambia fulani anakuaga hivyo. Hiyo ndio jibu yenye aliniambia. Sasa mimi nikakosa venye nitafanya, babangu haoni, sitaweza kumwambia mambo kama hiyo, sina mtu mwingine. Mamangu alikuwa ananifungia, siwezi nikaenda hata kwa majirani. Kuna mama unaweza enda kumwambia venye kumeendelea. Sasa mimi ilibidi tu ninyamaze. Sasa kukaa kama miezi kama 2 hivi, nikaanza kutapika. Kaanza kutapika na kusikia kama niko na homa. Kupimwa nilikutwa niko na mimba. Sasa ndio akaniambia, nikamuuliza sasa nitafanya nini na bado mimi ni mdogo na nimebeba mimba. Akaniambia haina shida, wewe usijali. Na juu mimi sina watoto, bado ni vizuri familia inaongezeka. Mimi ikabidi ninyamaze. Sasa venye tuliendelea na kukaa, mama alianza kusema nataka kuuza plot. Kuuza sasa huko Ushago. Na akaenda akatafuta mtu wa kuuzia na akapata. Akakuja wakaongea. Huyo mtu nakumbukaga alimpeaga 300. Akakuja akaambia baba sasa mimi nataka tuhame huku tuende Nairobi. Mkaanzishe biashara namna gani? Sasa yeye amemwambia nataka wahame Ushago, nasikia maisha ya Ushago inamchosha. Hivyo ndivyo alimwambia. Na juu babangu hakuwa, yani hangeongea kitu kwa mama. Alikuwa amemkalia sana. Juu haoni. Ikabidi sasa tu baba akubali, akamwambia ni sawa. Akauza na akapewa hiyo pesa. Kupewa hiyo pesa, mama akaniambia nataka tuende mimi na wewe Nairobi. Tukatafute nyumba ya self. Sasa mimi sikuwa najua self ni nini. Tunamaanisha self contained. Self contained. Nikamuuliza hiyo ni nyumba gani? Akaniambia hiyo ni nyumba yenye iko na kila kitu ndani, iko na choo na iko na jikoni na bedroom. Sasa mimi venye nilisikia hivyo, nilifurahia sana. Nikasema gai, na huku tunaendaga choo za shimo. Kumbe kuna kuwaga na nyumba zinakuwaga na self ndani, na kuwaga na choo ndani. Akaniambia iko. Sasa mamangu tukapanga. Ikafika siku tukaenda Nairobi. Tukakuja, tukatafuta nyumba na tukapata. Kupata nyumba, tulipata nyumba ya 3,500. Hiyo kipindi ilikuwa inakuwa hiyo pesa ya self ya 2 bedroom. 2 bedroom. 2 bedroom. Haya, tukalipa. Kulipa sasa ndio tukarudi sasa nyumbani sasa. Kwa hiyo tukamwambia nyumba tumeshapata na sasa ni kutafuta gari ya kuweka vitu ndio tuondoke. Tulienda, mama akaenda akatafuta gari, tukakuja tukabeba kila kitu yote kwa nyumba. Vitu zote mpaka ngwashe zingine zilikuwa kwa shamba zote zikachimbuliwa, zote tukaweka kwa gari. Tukaenda Nairobi. Sasa tulikaa vizuri Nairobi juu tulikuwa na tupesa. Sasa tukaanza ni kukula vizuri. Leo tukikula nyama, kesho tunakula kuku, kesho kutwa mchele.
Hivyo. Mpaka mama ilifika mahali akaniandikia msichana wa kazi. Juu nilikuwa na mimba sasa. Ile pesa tulikula mpaka ikaisha. Hamkuweka biashara? Hatukuweka biashara. Tulienda tu tukakaa hivyo. Sasa tulikuwa mama alikuwa anatoa tu kidogo. Hivyo ile pesa yote ikaisha. Sasa venye ile pesa iliisha, ikabidi sasa ile nyumba ya self ikakuwa ni shida kulipa. Tukabidi tuhame. Sasa tukaenda kutafuta nyumba ya mabati. Ilikuwa ya double. Tukaenda tukatafuta na tukapata. Na tukalipa, tukaingia. Sasa venye tuliingia, maisha sasa ikaendelea sasa kuwa ngumu. Ile nyumba tumeingia lakini sasa hatuna pesa ya kulipa tena. Ikafika mahali huyo mwenye hiyo ploti alikuwa mbaya. Alikuwa anakuja kuchukua pesa. Kila Saturday lazima akuje kwa ploti yake. Akakuja akaita mama akamuuliza, "Pesa yangu utanipea lini?" Mama akamwambia, "Ngojea tu nitakutafutia pesa." Kuendelea hivyo, mama hapeani pesa, hana kitu. Na papa ako tu kwa nyumba. Sasa ikafika mahali yule mzee akakasirika, akakuja akang'oa mlango. Sasa tukae bila mlango, ndio tuhame. Lakini sasa juu hatuna mahali pa kuenda, hatukuhama. Tulibidi tu sasa tutakuwa tunavuruta kabati usiku, tunaweka pale kwa mlango. Ndio kusiingie mtu. Tulale hapo juu hatuna mahali pa kuenda. Huyo mtu akaona ni kama hatuendi, sasa akakuja akatufukuza life akatuambia toeni vitu zenu muende. Tukabisa tutoe vitu. Mama sijui Maria alienda akakopa pesa, tukapata tena nyumba nyingine ya mabati. Tukahama. Kuhama tukaingia. Sasa venye tuliingia kwa hiyo nyumba, baba akaambia mama, kulingana na venye hii maisha naona inatupeleka vibaya, kuliko niwe nashinda hapa kwa nyumba, wacha nitakuwa natoka kila asubuhi, naenda at least naenda kuhubiri huko kwa mabasi, ndio at least tupate kitu ya kula. Na bado haoni. Ilibidi mama amwambie ni kweli hapo umefikiria juu sasa mahali maisha imefika, hapa itabidi sasa ukuwa unatoka. Papa akaanza kuwa anatoka asubuhi anaenda, anarudi saa 11 huko. Sasa ilifika mahali alikuwa anapata kitu. Alikuwa anapata saa zingine 300, 500, hivyo 500, 600. Hatukuwa tunakosa sasa kitu ya kula sana. Lakini sasa pesa ya nyumba ndio inakuwa ni shida. Sasa wakati huo mamako anafanya kazi gani? Mamangu hakuwa anafanya kazi. Hakuwa anafanya kazi. Alikuwa tu labda akipata kibarua hivyo, anaenda anafanya, anarudi kwa nyumba. Sasa tukaendelea hivyo, kuna kijana alikuwa ananiletea maziwa. Sasa nimeshajifungua wewe mtoto, msichana. Akabuku maziwa, sasa nitakuwa naletewa maziwa kila siku, atakuwa analeta lita 2 za maziwa. Huyo kijana venye aliendelea kukuja, akaendelea kutuletea maziwa muda tu kama miezi kama 6 hivi, anatuletea tu maziwa. Huyo kijana ikafika mahali akanipenda. Ndio alikuwa anakuja akasingia nakuta kwa hapo nje naosha vyombo. Ananiangalia, naona huyo kijana ana smile akiniangalia. Kashindwa, huyu kijana ni nini? Mbona ananiangalia hivi ana smile? Kumbe kijana amenipenda. Na hasemi. Sasa kuliko aniambie, sijui alikuwa anaonaga mimi ni mdogo sana. Aliambia mama. Akamwambia, mimi kuna venye nimependa huyu msichana wako. Na ningetaka nienda nikamtembeze kwetu, ajue kwetu ni wapi. Mama akamwambia kama mtaongea muelewane ni sawa, mnaweza enda. Na sasa kijana akafika mahali, kesho yake akakuja sasa akaniita. Nikuta hapo nje naosha vyombo. Akaniambia butu nisindikize twende. Nikamsindikiza. Akaniambia, unajua unanifurahisha sana. Nikamuuliza kufunguka. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, unaoshaka tusufuria tunang'ara vizuri mpaka mtu anaweza jiangalia. Nakumbukaga hiyo neno venye aliniambia. Nikamwambia, mimi nasuguaga hivyo zinang'ara. Akaniambia, wewe ninataka ukuwe tu bibi yangu. Wewe naona tunawezana. Nikamwambia, bibi tena. Sikuwa nimefafanua sana kuolewa ni nini. Akaniambia mimi naweza taka kukuoa. Sasa huyu kijana hakuniambia nataka kunipeleka kwao. Alinidanganya akaniambia nataka Sunday nikuje nikuchukue. Juu Sunday hakuwa anafanya kazi, alikuwaga off. Akaniambia nataka nikuje nikuchukue Sunday, niende nikakupeleke mahali kuna tumaua tuzuri, pana kanyasi kazuri, tukae tutulie,
alafu tukunywe kasoda tukiongea. Mimi Saidi aliniambia mambo ya soda, alafu nitakaa mahali pazuri pako na tumaua tuzuri. Nikaona huyu ni mzuri mpaka ananinulia mpaka soda. Na hiyo kipindi nilikuwa nimekaa muda mrefu bila kunywa soda. Shida ndio zimejaa kwa nyumba. Shida ni mingi. Hata hiyo soda yenyewe huioni. Nikamwambia ni sawa. Hiyo Sunday enda ukuje. Aya, huyu kijana nikaona kama ni mchezo. Sunday ikafika, huyu kijana akakuja. Wenye alikuja akaniuliza, nimekuja kukuchukua. Umejitayarisha? Nikaoga haraka haraka. Ndio sasa tuende huko kwa soda sasa. Nikajitayarisha haraka haraka, nikamaliza. Kumaliza akaniambia sasa tunaweza enda. Nikamwambia tunaweza enda. Akaambia mamangu, akamwambia wacha nenda nikatembeze msichana wako. Mama akamwambia haina shida, mnaweza enda. Bora umrudishe nyumbani. Tukatoka tukaenda. Sasa kuliko tuende huko, Maria alikuwa ananiambia kuna tumaua tuzuri, alinipeleka kwa wazazi. Huko Kikuyu, Kikambura. Tukamaliza kula, tukaongea. Ikafika masaa jioni sasa. Sasa anataka kunirudisha nyumbani. Akanisindikiza. Alinipeleka mpaka nyumbani kwetu. Akanirudisha. Akaambia mama, tumeshatembea na sasa tumerudi. Mama akamwambia ni sawa, umefanya vizuri. Sasa akaenda. Kijana akaenda, sasa nikabaki na mama. Kumbe huyu kijana amepanga Sunday anataka sasa kunikujia ndio aende akanioe sasa kabisa. Huyu kijana kumbe ameshapanga na mamangu Sunday anafaa kuja kunichukua. Na wewe haujui. Lakini sasa venye tulikaa na mama kabla Sunday haijafika, mama aliniambia, akaniambia ujue nani anakuja kukuchukua Sunday uende ukaolewe. Mimi nikaambia mama, mimi siwezi nikaolewa sasa, mimi ni mdogo. Mimi sitaki kuolewa. Mama akaniambia, huyu kijana unaona venye ni hard working. Unaona venye anauza maziwa, alafu ni kijana mdogo na sio mtu mbaya. Wewe kubali uole. Mimi niendea tu na kukataa. Lakini sasa mama aliendea tu na kunilazimisha. Hiyo Sunday ikafika. Ule kijana akakuja. Venye alikuja, akakuja akaniambia nimekukujia. Mimi nikamwambia, mimi hapana, mimi sitaki kuolewa. Ule kijana venye alisikia ati sitaki kuolewa alianza kulia. Akaanza kulia. Mama akajaribu kunibembeleza, nikakataa. Sasa venye nilikataa, kuna mama alikuwa hapo, neiba yetu, rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu sana. Akamwambia, hebu kuja uongee na Nyawira, juu kuna huyu kijana mwenye anatuletea maziwa anataka kwenda kumuoa lakini yeye anakataa. Huyo mama akatoka kwake akakuja, akaniuliza, ni nini? Nikamwambia mama, nataka niende nikaolewe na huyu kijana na mimi sitaki kuolewa. Akaniambia hapana, kuolewa sio kubaya. Wewe fanya hivi, wewe kubali tu ende akakuoe na juu sio kijana mbaya. Hakuna haja, naona kijana watu ni kulia analia. Sio vizuri. Sasa akaniongesha, ikabidi nifanye nini? Nikubali. Na tukakaa vizuri na huyo mwanaume alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri sana. Siwezi nikasema kuna ubaya, hata wazazi wake wako vizuri. Lakini sasa ilifika mahali mamangu akaanza kupigaga simu. Anataka tukutane. Hata sikumaliza miezi 2. Nilisikia mtu ananiitia kwa dirisha saa 12 ya asubuhi. Ananiongea, ananiambia Nyawira, hivyo. Fungua. Nikashindwa nani ananiita hiyo asubuhi yote. Sasa unajua bwana ameshaenda kuuza maziwa, hayuko. Kwenda kufungua mlango, nakuta ni mamangu. Tena amekuja na bagi ya kuweka mpaka nguo zangu. Juu yenye nilikuwa nimeenda nayo ilikuwa kidogo. Amekuja na mpaka na bagi yenye nitabeba nguo. Akaniambia, mimi nataka tuende nyumbani. Nikamuuliza, niende nyumbani kufanya nini? Si mimi nimeolewa. Akaniambia hapana, sitaki ukae huko. Nikamuuliza, sasa nitatokaje na huyu kijana hatujakosana na yeye na tunakaa tu vizuri, wazazi wake hawana shida, mbona sasa unanikujia tena? Akaniambia mimi sitaki ukae huko na nimesema chukua nguo zako uweke kwa hii bagi yenye nimekuja nayo, turudi nyumbani. Na juu mamangu alikuwa mkali, ukikataa hata kukupiga na kupiga. Mimi ilibidi niingie bedroom, nikaenda nikachukua nguo zangu zote, viatu, kila kitu yote nikaweka kwa bag. Mimi tukatoroka, tukarudi mpaka nyumbani. Sasa kufika kwa nyumba, sasa mimi nikulia. Sasa mbona umenitoa kwangu?
huyu hakuna kitu tulikuwa tumefanyana na tulikuwa tumekosana. Mbona umenifanyia hivyo? Na huyu bwana hana shida. Hapana, nataka ukae nyumbani. Sitaki kuolewa juu huyu mwanaume hata hajawahi nipea mahali. Sasa nikamuuliza, hatujakaa hata na yeye muda nini mingi. Sasa si ungekojea kwanza ajipange alafu ataleta mahali. Mama hakutaka kusikia hivyo. Akaniambia kuna mahali ninaenda. Kukaa kama siku 2 hivi, ule kijana alikuja. Kijana akaniambia nikuambie kitu. Mimi itabidi tutoroke tena, tuangalie kama labda atakukujia tena. Mimi ilibidi niingie kwa nyumba, nikagunia kalikuwa hapo kadogo, nikachukua nguo zangu 2. Tukaanza kukimbia. Tunakimbilia huko kwenye nini, kwenye nini sinaitwa aje, mahindi. Ndio tusionekane na watu tukikimbia. Tukakimbia tukaenda tukapanda gari, tukaenda mpaka kwao. Kufika hivi hata hatukukaa. Mamangu sijui alijuaje tena nimeenda mpaka huko. Alinifuata mpaka huko. Akakuja akaniuliza, "Si nilikwambia usirudi kwa hii boma?" Nikamwambia, "Aki mama, siwache tu nikae huku na huyu kijana." "Hapana, sitaki ukae huku." Akaanza kuongea vibaya, kutukana mpaka wazazi wa huyu kijana. Ikafika mahali mpaka mamake akakuja akauliza, "Ni nini shida?" Huyo mama akamwambia, "Mimi sitaki msichana wangu aolewe huku kwenu." Akaongea mambo mingi sana. Mpaka Maria alikuwa anasema ati huyu mama mkwe anataka kuenda kunitoa kafara. Anataka kunitoa kafara. Sasa ikafika mahali mama kijana akaniambia, "Toka tu uende tu na mama yako. Ni kama hataki uolewe kwangu." Ikabidi nitoke. Venye nilitoka tukaenda. Kufika kwa nyumba nikauliza mama, "Sasa mbona hutaki niolewe?" Akaniambia, na ilikuwa idea yake. Ilikuwa idea yake. Na ilikuwa idea yake na yeye ndiye aliniambia niolewe. Nikakaa tena siku 3. Ule kijana hakusikia, akakuja tena. Akaniambia, "Hapana, mimi nataka tutoroke tena, labda sasa tukitoroka hii ya mwisho ataboeka, hata tufuatilia tena." Na mimi juu nilikuwa nampenda, ilibidi niingie ndani nikachukua tena tunguo. Hiyo ndio kazi ambayo mlikuwa siso. Akaenda na kurudi. Tukakimbia tena tukaenda. Mama alikuwa anajuaga tu nikitoka kwa nyumba ni kwa huyo kijana. Nikienda kufika hivi ndio huyu. Sasa huko ndio alifanya aibu, akabaki ametukanana, aibu mingi alifanya, mpaka alienda alinitoa chini ya kitanda, nimekaa huko ndani, nimekatalia kutoka. Lakini nakwambia alinitoa mpaka huko bedroom ndani. Sasa ndio nilisema wacha tu na ikae. Juu alifanya aibu, alitukanana huko, kuongea maneno mabaya. Mpaka sasa wazazi wakaniambia, "Fanya hivi, ni kama huko umeandikwa kuolewa huku kwetu. Enda tu na mama yako." Mimi ilibidi tutoke na tukarudi nyumbani. Sasa hapo ndio kijana alisema story yangu mimi na yeye acha ifanye nini? Iishe. Kama ni kukutana huko kwa barabara, salamu basi, iishe hivyo. Venye nirudi nyumbani, tulikaa, mama alianza sasa baba alikuwa anatoka, anaenda. Mama alianza kuwa anakuja na wanaume, ananiambia nilale na hao wanaume. Ananiletea wanaume. Kwako kama umeolewa. Lakini sasa nakuletea wanaume kwa nyumba. Sasa ananiletea wanaume kwa nyumba. Nyumba ilikuwa ya double. Sasa akikuja na mwanaume ananiambia huyu mwanaume mnafaa mnaenda shoti moja na yeye. Kwa hivyo huyu mwanaume mnafaa muende na yeye na CD. Tumie CD. Ama kama amemlipa pesa mingi, inabidi aniambie hamtatumia CD, mtaenda hivyo. Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi. Hiyo kazi tukaifanya, nilifanya, akiniletea wanaume, na wanaume wenye ananiletea na yeye anarudi analala na wao. Nikitoka, nikimalizana, wakishamalizana, anauliza huyo nani huyo mtu wamemalizana, na wanaongea wanarudi tena. Sasa same room. Same room uko ndani. Wanamalizana, wakishamalizana ile pesa yenye atapewa, ile pesa yenye atalipwa hata nipea. Sasa ni yeye anabaki nayo. Kwa hivyo kama huyo customer amefanya kazi yangu, nimefanya kazi na yeye amefanya, hiyo pesa sana anapewa yote pamoja. Hiyo kazi tulifanya muda mrefu sana. Tukifanya hivyo na baba hakujua hiyo maneno. Baba hajui? Hajui kitu yoyote. Juu yake akitoka asubuhi, atarudi saa 12. Anarudi jioni. Alafu ni mtu mwenye haoni. Lakini kuna siku nakumbukaga aliletaka mwanaume kama baba ako kwa nyumba. Huyo mwanaume aliletwa kama baba ako.
Na juu sasa baba haoni, baba amekaa hapo sitting. Huyo mwanaume alikuja akampita na wakaingia na mama kwa bedroom. Na wakamaliza venye walikuwa wanafanya na mama akalipwa na mwanaume akatoka. Lakini baba haoni chochote. Na hakugundua, yani hakujua chochote. Hakukuja kujua hiyo maneno kabisa. Hakujua kama kuna kitu kama hiyo ilikuwa inaendelea. Iliendelea hivyo muda. Sasa ikifika mahali kuna mama alikuwa rafiki ya mama yangu. Alikuwa Mtanzania. Alikuwa anakujaga huko kwetu. Alikuwa rafiki ya mama sana. Ngoja kabla tufike hapo kwa huyo rafiki yako, huyo rafiki ya mamako. Wakati haya maneno yanaendelea, mamako analeta wanaume, mnaenda kwao, kisha yeye wanarudi kwa hiyo same room, wanaenda na yeye. Wewe ulikuwa ni mafikira gani ambayo alikuwa anakujia kwa akili yako? Nilikuwa najisikia vibaya. Sasa nashindwa, hii ni maisha gani? Saa zingine hata majirani unajua sasa wanaangalia wanaona wanaume wanaingia tofauti. Na sasa mamangu alikuwa ananikataza hataki hata niongee na majirani. Alikuwa anataka nikae peke yangu. Na nikiongea na mtu ananipiga. Yaani nataka ikuwe ni siri. Sasa kuna venye nilikuwa najisikia vibaya. Sasa nashindwa ni nani naweza ambia hii maneno. Juu nikiambia mtu na mimi nitauliwa. Sasa inabidi ile kitu inanisumbua tu kwa roho yangu. Lakini sina mtu wa kuambia. Alafu ilikuwa ni mwanaume mmoja kwa siku ama wangapi kwa siku? Kwa siku anaingia hata 3. Hata 3 wanaingia kulingana na venye atawaleta. Hata 3 ama 2 hapo. Au saa zingine mmoja. Turudi kwa rafiki ya mamako. Huyo rafiki ya mamangu ndio akakuja. Akaambia mamangu nataka kwenda Tanzania. Mamangu akamuuliza, Tanzania si ni mbali sana? Akamwambia, Tanzania ni mbali, inabidi ujipange ndio uende. Mama akamwambia, hata mimi ningetaka kwenda kujua hiyo Tanzania venye inakuaga. Alikuwa ameenda biashara ama? Hakuwa ameenda biashara, ni ile tu mama alikuwa anapenda tumaisha tuzuri, tumaisha twa starehe. Hakuwa ameenda biashara, ni ile tu kuenda kuangalia venye kunakaa. Sasa venye tulifika, venye huyo mama waliongea na mama akamwambia acha nitafute fare, alafu next week tunaweza panga safari. Tuendanishe niende nikajue venye kunakaa. Mama alitafuta pesa na tukapata. Juu sasa pesa tulikuwa tunapata vizuri juu wanaume wanakuja. Kwa hivyo pesa hatukuwa tunakosa hiyo kipindi sasa. Tunapata pesa. Tukatafuta pesa na tukapata. Sasa nikaambia mama, kuliko hata mimi niache, hata mimi ningetaka kujua Tanzania venye kuna kuaga. Kwa hivyo, wacha hata mimi tuende nikaone. Mama akaniambia, haina shida tunaweza enda. Venye tulienda na tukafika Tanzania. Kufika Tanzania, huyo mama mahali alitupeleka ni kwa rafiki yake, kwa mama rafiki yake sasa. Huko ndio tulifika. Venye alitupeleka kwa huyo mama rafiki yake, kuna kijana, sasa sister huyu mama sasa. Kijana sister huyu mama. Huyu mwenye tumeenda kwake. Kukaa kama siku 3, huyo kijana aliniona. Kuniona, akaita huyu mama mwenye ametupeleka Tanzania. Akamuuliza, huyu msichana anaitwa nani? Akamwambia huyu msichana anaitwa Nyawira. Akamuuliza, na ameolewa? Akamwambia hapana, hajaolewa, anakaa na mama yake. Huyu mwenye tumekuja na yeye, huyu ndio mama yake sasa. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia, simuniachie tu yeye. Mwache mrudi nyinyi Kenya. Mimi nibaki na huyu. Akamwambia sasa hii itabidi uongee na mama yake, mkielewana ni sawa. Sasa huyu kijana ni wale wanaume waoga. Haezi kujieleza. Sasa alitumia sister yake. Akaambia sister yake, enda uongee na mama huyu msichana, umwambie nataka nimuoe. Kwa hivyo akikurudishia jibu utakuja uniambie. Sasa sister yake alikuwa mtu muongeaji. Sasa alienda kwa mama akamwambia, huyu bradhangu amependa huyu msichana wako. Unaonaje? Si utuachie yeye, tubaki na yeye huku Tanzania, nyinyi mrudi. Mama akamwambia, wewe huku ni mbali sana. Siwezi acha mtoto wangu, huku si ni mbali sana. Akamwambia hapana, huku si mbali, huku huyu msichana wako atakuwa safe, huku hakuna shida, atakaa vizuri. Na tena huku si tunatoaga mahali mzuri. Kama ni mang'ombe unataka, mang'ombe yote unataka tutakupea. Mabuzi tutakupea, hata pesa yenye utataka
wewe mwenyewe utuhesabie zile vitu zenye mnatakaga kwenu. Kila kitu yote tunatoa. Nakwambia vile mama alisikia kuna kutolewa mahali. Venye mamangu alisikia kuna kutolewa mahali, aliniambia utabaki huku Tanzania. Na alikuwa amekataa. Saidi alisikia atapewa mahali. Mama sasa akaniita. Akaniambia kuna kitu nimeambiwa na huyu sister ya huyu kijana. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia hawa watu wanatoa mahali vizuri. Kama ni ng'ombe nitapewa, na kama ni mbuzi nataka nitapewa, na ile pesa yenye nitaitisha nitapewa. Kwa hivyo itabidi utabaki huku. Sisi tunarudi nyumbani. Kwa hivyo utaba. Nikamuuliza Gai, hata kama ni kuolewa huku na venye ni mbali. Akaniambia hapana, utabidi ubaki. Wewe unasikia tunapewa hiyo mahali yote alafu useme hautabaki kwa nini? Akaniambia hapana, utabaki. Ilibidi sasa nilazimishwe aseme nitabaki na nitabaki. Na siku hiyo ikafika ya kuenda, na wakapanga safari na huyu mama wao wanarudi Nairobi. Kwa hivyo mimi nitabaki huko. Na nitabaki na ule mtoto sasa. Na mahari walipewa? Hakuna kitu yoyote. Hata shilingi hata mmoja hakupewa kitu yoyote. Walikuwa wanamdanganya ndio wamuingize box. Sasa mimi nimebaki na ule msichana wangu ule mwenye nikiwa na kazini yangu. Nimebaki sasa na yeye huko, wao wameenda. Wamerudi Kenya. Niliendelea na kukaa huko, nikakaa. Venye niliendelea na kukaa, maisha ikabadilika. Wakaanza madharau. Mama anaenda anakunywa pombe huko, anakuja kunitukana. Mama mkwe sasa. Mama mkwe sasa. Mother-in-law wa Tanzania. Ananitukana. Wewe ni mwali wa wapi? Sijui umetokea wapi? Sijui mimi huku kwangu hata sitaki wa Kenya. Mimi huku nataka wa Tanzania. Huku tunawanaka Wachaga kwa Wachaga. Walikuwa kabila ya Wachaga. Tunawanaka Wachaga kwa Wachaga. Sisi hatuwagi wa Kenya. Kwa hivyo huku kwangu kijana, utakaa na kijana wangu. Na kama hautaweza kutoka huku, mimi nitakuroga ndio utoke huku. Akasema ataniroga ndio nitoke. Ndio nitoke kwa hiyo boma. Ikafika mahali mpaka tukaitisha kikao, nikaita huyu bwana nikamwambia, kuna maneno yenye mamako amekuja ameniongelesha hapa, aniambia ataniroga ndio nitoke kwa hii boma. Akaniambia, itabidi basi tuitishe kikao. Na akaita wazee wa kijiji na tukakaa chini tukaongea. Lakini ule mama akakalishwa chini akaulizwa, mbona unafanyia mwali wako hivyo? Akasema hapana, sijui nini, sijui ni pombe hivyo. Lakini ile kitu bado aliendelea nayo, kunitukana, kuja kuniongelesha vibaya. Anatoa manguo huko, anakuja ananitupia hapo, ananiambia fua hizo manguo. Chakula yenyewe kupata huko ikakuwa ni shida. Chakula sipewi. Ukikula saa 7 ni mpaka tena kesho ndio nitakula tena. Na niko na huyu mtoto na ninanyonyesha. Ikafika tukakonda, hatuna chakula, ni madharau, ni kutusiwa. Yaani tumekosa mpaka amani. Venye niendelea na kukaa, baba yao akaanza kunitokea usiku juu amekufa. Baba huyu kijana, huyu bwanangu sasa. Anakuja ananitokea. Akinitokea zingine nakuta nimekaa chini, anakuja anakalia meza. Baba yake amejirushia hizi shuka za Kimasai amejirushia. Anakuja anakaa chini ya meza, hapo anakalia kiti, anakalia meza. Anaanza kuniongelesha na Kichaga. Sasa mimi sijui venye anaongea Kichaga. Sasa nashindwa nini hii? Hiyo kitu ikanitokea kama karibu mara 4 hivi inanitokea. Nikakuja nikaambia huyu bwanangu, nikamwambia kuna venye babako ananitokelezea, anakuja ananiongelesha na ananiongelesha lugha yenye sisikii. Bwanangu akaniambia itabidi hiyo maneno niongee na mama tujue venye tutafanya. Nifika mahali nikilala mpaka usiku naanza kunyongwa. Nikienda kuamka nasikia kuna mtu ameninyonga. Naenda kuisha pumzi sasa ndio nasikia naamka. Akafika mahali wakaenda akaongea na mama yake. Akamwambia kuna venye mke wangu hajisikii vizuri, babangu anamtokelezea usiku. Anamtokelezea mchana. Sasa hiyo kitu sijui venye tutafanya. Sijui venye waliongea na mama yake, wakasema kuna mahali watanipeleka kwa mganga. Niende nikafanywe vitu. Wakanichukua wakanipeleka. Venye walinipeleka, walienda huyo mganga kufika aliniwekea maji. Akanipelekea kwa bafu. Hiyo maji amechanganya na maji ya maiti. Ananipelekea kwa bafu niende nikaoge na hiyo maji.
Venye nilitoka kwa hiyo bafu kuoga, ingine nikakuja nikaikuwa kwa kikombe. Maji imechanganywa na ya maiti. Nikaambiwa niikunywe. Na ulikunywa? Nilikunywa. Nilibidi nikunywe. Nikakunywa. Sasa venye nilikunywa, wakaniambia sisi tumerudi nyumbani, huku kwa huyu mganga utakaa siku 3. Nikabidi mimi niache huko. Wao wakarudi nyumbani. Sasa venye mimi nilikaa kwa huyo mganga siku 3, sasa ananifanyia tu vitu usiku. Kunichaja, kufanya nini, kunipaka madawa, mpaka hizo siku 3 zikaisha. Venye siku 3 ziliisha walinikujia. Wakanirudisha sasa nyumbani. Kunirudisha nyumbani, kukakaa mamangu alikuja kutoka Nairobi. Venye alikuja nikamwambia, umefanya vizuri venye umekuja. Mimi mashida zenye napitia huku sijaipitia kama shida kama hizi. Na mimi kama ni hii boma sitaweza kukaa. Sasa mimi nikamuelezea zile zenye napitia. Mpaka venye nimepelekwa kwa mchawi, nimepewa maji ya maiti, nimeoshwa na maji ya maiti. Na sasa sina fare ya kutoka huko, ni mbali. Venye tulikuja wakubali hata niende kwa duka. Chukua hivyo hata njia yenyewe sijui mahali natokea. Nikamwambia umefanya vizuri juu huku hauniachi. Mamangu akaniambia, sasa umeambia bwanako huku hautaweza kukaa. Nikamwambia hapana, nimeongea na yeye lakini naona bado hajalizika na hiyo maneno. Akaniambia ongea na yeye, kama atakubali mnaweza hama huku muende mkakae, hata kama ni mpakani wa Tanzania na Kenya. At least muondokee wazazi, ndio hii madhara wenye wanafanya wa mkue mbalimbali. Nikamwambia acha nitakuja niongee na yeye usiku nisikie venye atasema. Mimi nikuja nikamwambia sasa mimi kulingana na hii maisha yenye naona huku mimi nasikia sitaweza. Na kama hatutaweza kuhama huku, mimi naona nitarudi Kenya. Juu mimi napitia maisha magumu sana, sitaweza. Akaniambia ni kweli, hata mimi naona kuna maisha unapitia yenye sio mazuri. Na hata venye nikitoka Nairobi venye nilikuwa na mwili nimepunguka sana. Na mpaka mtoto ameisha sana. Mpaka mtoto inafika mahali wanaanza kumuinamisha usiku, wanamtoa usiku saa 7 ya usiku, wanaanza kumuinamisha wakimpiga na maji ya chumvi. Sasa sijui ilikuwa inamaanisha nini. Saa zingine na mimi wananitoa usiku, wananiambia twende tukazunguke kaburi ya baba yake. Mwenye alikuwa anakutokea mchana. Wananiambia twende tukazunguke kwa kaburi ya babake. Sasa hiyo wameteka damu ya kondoo imewekwa mahali. Sasa tunaenda tukimwaga hiyo damu kwa kona ya kaburi mara 4. Tukizunguka wakiongea sasa na hiyo kichaga yao sasa wakiongea. Sasa hiyo ilikuwa ni kama kila after mwezi moja lazima tuende tukafanye hiyo kitu. Kila mwezi moja lazima tutoke usiku saa 7 usiku tuende tufanye hiyo kitu. Alafu sasa ndio turudi kwa nyumba. Sasa nikaambia mamangu hiyo maneno yote venye tunafanya kaburi ya babake na venye babake ananitokelezea. Anakuja kuniongelesha. Na venye tulienda kwa huyo mganga nikapelekwa nikanyushwa maji ya maiti. Ulijuaje ni ya maiti hiyo maji? Aliniambia. Huyo mganga aliniambia. Akaniambia sasa lazima hiyo maji nikunywe ndio niepukane na hizo yani wananifanyia hizo mila za huko Tanzania. Aliniambia ni mila zao ziko hivyo. Hizo ndio mila zao. Kwa hivyo aliniambia, kaniambia hii maji unakunywa ni ya maiti na mpaka unaoga nayo. Nikaambia mama, sifanye nilimwambia. Sasa ikabidi sasa nikuje niongee na bwana. Nimwambie sasa mimi huku sitaweza kukaa. Na kama hakuna njia nyingine, mimi acha nirudi nyumbani. Turudi na mama. Huyo kijana alikubali akaniambia ni sawa. Kama imekuwa ni hivyo, wacha tuhame huku, twende tukakae mpakani. Najua tu kuwa na pesa, juu hakuwa na kazi, hakuwa anafanya kazi. Tulikuwa tunategemea mamake. Kwa hivyo nikitaka kitu kama ni unga, lazima niende kwa mamake niende nikaombe hivyo. Akaniambia haina shida. Akaniambia hizi kuku ziko hapa, wacha asubuhi niamke nizipeleke sokoni niende niuze, nikupe pesa uende ukalipe nyumba ndio tuhame. Alienda akauza kuku na akaniletea pesa. Venye aliniletea pesa, akaniambia mnaweza enda sasa. Mama akaniambia tutatoka mimi na wewe hapa, tuende tutafute nyumba. Ukishapata nyumba ulipe, lakini mimi sitarudi Tanzania. Mimi naenda sasa nikienda Kenya. Na Kenya sasa. Nikamwambia haina shida. Mimi tukatoka. Tukaenda tukatafuta nyumba hapo mpakani wa Tanzania na Kenya na tukapata. Tulipata, tukalipa.
Hiyo nyumba ilikuwa 10,000. 10,000 ya Tanzania ndio 500 ya huku. Sasa Tanzania huwezi lipa nyumba mwezi moja kama huku. Kule unalipaga miezi 3. Sasa nilitoa 30,000. 30,000 ndio nikapeana, kalipa. Mimi sasa mama akaniambia mimi nimerudi Nairobi, wacha na wewe urudi nyumbani sasa. Mimi nikaenda nikakuta bwana, nikamwambia tumeshapata nyumba, sasa tunaweza hama. Akaniambia na justaki wazazi wangu wajue ninahama, juu wataleta shida, tutahama saa 9 ya usiku. Tukahama tukaenda Olili sasa. Kunaitwa Olili. Tukaenda na tukaanza maisha. Tulianza maisha, alienda akapata kazi ya mjengo. Kuna soko ilikuwa inajengwa. Iko hapo kwa custom inajengwa. Akapata kazi. Na akaendelea sana kazi. Tuliendelea kukaa, mama alinipigia simu, akaniambia hajisikii vizuri, ni mgonjwa. Nikamuuliza kai ni nini? Kaniambia pressure yake inapanda. Alikuwa na ugonjwa wa diabetes. Akaniambia amepimwa akakuta ako na diabetes na hajisikii vizuri. Akaniuliza kama naweza enda kumuona Nairobi sasa. Nikamwambia naweza kuja. Nikakuja nikaambia bwana usiku, nikamwambia mamangu ni mgonjwa. Kwa hivyo nataka nijitayarishe niende nimwangalie. Ndio unajua kule nyumbani hana mtu mwingine wa kumwangalia juu baba ndio huyo na yeye haoni. Kwa hivyo ni kama ako peke yake. Mimi nilienda na nikamkuta. Nikakuta ni kweli ni mgonjwa na anatumia sasa madawa. Akaniuliza kai sasa hata mahali ulienda mbali sana juu sasa hata nikigonjeka sina mtu wa kunisaidia. Sasa mimi sijui hata nikigonjeka hata nikishikika usiku sijui nani anaweza nisaidia hapa. Na mimi by the bado nikamwonea huruma, nikasema najua bado huyu ni mama yangu na bado unaona venye amenilea kwa shida. Wacha tu niende niongee na bwanangu nijue kama anaweza kubali tuhamie Nairobi. Ndio at least nikuwe na muangalia. Mimi nikamwambia wacha nikirudi nyumbani tenda niongee na bwanangu nijue kama anaweza kubali tuhamie Nairobi. Ndio tukue karibu at least na wewe. Sasa mimi nilirudi. Kurudi nikakuja nikaongea na bwanangu, nikamwambia nimefika huko na nimekuta mamangu ni mgonjwa. Sasa tutafanya aje juu kule nyumbani hana mtu wa kumwangalia. Nikamwambia mimi nilikuwa naonelea tungetafuta nyumba hapo karibu, at least tukue tunamwangalia tujue venye anaendelea. Akaniambia ni sawa tunaweza hama. Na kama huko Nairobi nikienda naweza pata kazi, haina shida. Nikamwambia kazi ya mjengo ni mingi, utapata tu. Na nikaenda nikatafuta nyumba na nikapata. Sasa tumehamia Nairobi sasa. Sasa venye tulihamia Nairobi, hapo ndio maisha yangu ili change. Ule mwanaume mwenye alikuwa ananipenda, hapo sasa ndio aligeuka. Akakuwa sasa sio ule mwenye nilikuwa najua, ni mwanaume mwingine. Sasa hapo ndio alianza madharau. Akafika mahali mpaka akaanza sasa kunipiga. Kunipiga anaenda nakunywa pombe huko na marafiki. Anakuja saa 7 ya usiku. Saa zingine hata hakuji kabisa. Analala huko. Nikimuuliza ni shida. Mimi naenda tu naambia mama, namwambia mimi maisha yenye napitia na huu bwanangu ni maisha magumu sana. Sasa mama sasa hiyo amefika mahali amegonjeka kabisa, mpaka amefika mahali ameshikwa na arthritis, hawezi tembea tena. Anakaa saa kwa nyumba. Inabidi sasa niende nikamchange, kama ni pampers ni kwenda kumchange. Hawezi toka kwa kitanda. Mama aliniambia, akaniambia itabidi uvumilie. Juu sasa mimi mahali nimefika, mimi niko stage ya mwisho. Naona hakuna venye naweza kukusaidia nitakusaidia tena. Kwa hivyo sasa hapa sijui sasa venye utaweza kufanya juu. Naona mimi mwenyewe sitoki kwa kitanda. Mimi ilibidi tu nivumilie. Nikaendea tu na mateso. Sasa hiyo msichana wangu ameshakuwa msichana mkubwa. Huyu mwenye nilileta hata nimezaa wengine. Nimezaa wengine kama 2 sasa. Niko sasa na mimba ya 3. Mimi naendelea tu na kuvumilia. Mwanaume ananifanyia madharau. Nikasema ama huyu mwanaume ananifanyia madharau hivi, juu saa zingine juu anafanya kazi ya mjengo, labda nakuja amechoka, ako na stress za kuchoka. Roho ingine ikaniambia, najua unafanya hii kazi ya kufua, nilikuwa nafanyaka kazi ya kufulia watu Kasarani. Roho ingine ikaniambia, mbona usitafute pesa umnunulie pikipiki? Labda ukimnunulia pikipiki, hii madharau itafanya nini? Itaisha. Labda saa zingine ni ile kuchoka. Najua bado nilikuwa napenda marriage. Nilikuwa napenda marriage sana. Nikaenda nikajitahidi.
Nikajitahidi ni kwenda kufua, hata kama kunanyesha sitaki kujua. Mpaka ikafika mahali sasa ninakohoa damu. Juu natoka na baridi, saa zingine kunanyesha na huku bado ninanyeshewa. Na nikienda kufua nguo, unajua nini plot za Kasarani venye ni refu. Natoa nguo chini, napeleka mpaka 60th floor ama 7th floor. Ndio nimewekelea kwa kichwa, napeleka juu. Mimi nikaendelea tu na kufua. Nilifua mpaka nikapata pesa. Hata hizo barua niko nazo hapa za pikipiki. Nikanunua pikipiki ya 50,000. Ninunua ya mkono 50,000. Kununua ya second hand. Lakini ilikuwa inakaa mpya. Ilikuwa imetumika kama 6 months. Nikakuja nayo. Hata sikumwambia, ilikuwa kama surprise. Nikakuja nayo tukiwa na huyu msichana wangu. Kukuja nayo tukasema hatutamwambia kama ni yetu. Wacha tunyamaze tuone venye atafanya. Tukakuja na pikipiki, tuliletwa na jamaa mwingine. Tukakuja tukaipaki hapo nje. Tukangojea mpaka ile masaa natokaga kazi ya mjengo. Kukuja tukakaa. Sasa anatoka nje anashindwa ile pikipiki mbona itoki pale. Akaniita akaniuliza, mbona ile pikipiki haitoki pale, kwani ni ya nani? Nikamwambia ile pikipiki mwenye atakuja. Hivyo ndivyo nilimwambia. Akaniambia, "Hai, na sasa ni usiku, kwani atakujia saa ngapi na niliona kwa zile masaa yote nimekuja?" Nikamwambia tu atakuja. Sasa ndio nikaenda nikachukua funguo nikamwambia, "Hebu funga macho." Sasa ni surprise. Akafunga macho, kufunga macho nikamwonyesha funguo. Akaniuliza, "Ni za nani?" Nikamwambia ile pikipiki iko pale ni yako. Kuanzia leo hautarudi kwenda kazi ya mjengo tena. Utakuwa unafanya kazi ya pikipiki. Ni nani amenunua? Ati ni mimi. Nikamwambia ni mimi. Akaniuliza, "Gai, ni wewe umenunua? Na hii kazi yenye unafanyaga hii ya kufua?" Nikamwambia alifurahi. Akafurahi sana. Nikasema labda sasa nimetengeneza ndoa, labda sasa ndoa itaenda vizuri. So kumbe hata ndio nimeharibu. Afadhali hata ningeacha tu afanye kazi ya mjengo. Hai. Sasa venye alishika hiyo pikipiki, akafanya mwezi wa kwanza vizuri. Wa pili akafanya vizuri. Huko anaendelea tu na madharau. Sasa madharau sasa ndio imeshika moto vizuri. Anafanya madharau. Akikuja na pesa, haezi nipea mimi. Anapea msichana wangu, huyu mkubwa. Nashindwa. Mbona nikimuitisha pesa ya kupika, hanipei mimi, inapitia kwanza kwa msichana ndio inifikie. Mimi nikienda kuongea wananifokea wote mpaka msichana wangu. Anakaa ni kama anataka kunipiga. Msichana sasa. Nikashindwa nini naendelea hapa. Mimi naendelea tu na kuvumilia. Na saa hiyo niko na mimba na ninaenda kazi za kufua. Na hiyo mimba ya katoto kadogo. Naendelea tu na kazi za kufua. Sasa nimesave pesa, imefika mahali mpaka sasa nimeenda nimeshika ka plot Ngong. Ulikuwa na bidii pia. Saidi ya Saigeri. Nimeshika ka plot kangiri 200. Tukatoka na huyu msichana wangu. Tukaenda mpaka Ngong. Tukaenda tukatafutana na hizo plot mpaka tukapata. Kupata tukaongea na huyo Masai. Kuongea na yeye akaniambia ni kweli zinauzwa ngiri 200. Nikamuuliza, naweza lipa mara 2? Akaniambia, unaweza. Mimi mara ya kwanza niliacha 70,000. Ndio niliacha huyo Masai. Tukaandikiana. Akaniambia ingine 130 imebaki, nitaleta. Sisi tukarudi na msichana. Tukasema sasa tumeshashika plot, sasa nikumalizia hii pesa ingine. Nikarudi. Nikaanza kazi ya kufua. Ni kufua. Yaani nafua nikisema hapa najitahidi nimalizie hiyo pesa ya plot, ndio sasa nianze kujua venye nitapata hata kama ni mabati ya second ndio nijengea watoto. Bado najua niko na ile uchungu ya kusema watoto. Mfano sasa hii nimekufa, nitawaacha wapi? Wataenda wapi? Sina wazazi. Sina mahali penye naweza wapeleka. Watoto watabaki wanateseka. Nikaenda nikajitahidi, ile pesa nilienda nikaipata. Ile 130. Sasa nikakuja nikamwambia msichana, najui pesa tumekusanya, wacha tuende tumalizie, tukilie ile mambo ya plot. Ndio sasa tumalize. Sasa tubaki sasa tukitafuta pesa ya kununua mabati hata kama ni ya second. Tukaenda, tukapeleka ile pesa. Tukakilia kila kitu. Kumaliza tukaambiana sasa ni hivi.
plot mko nayo. Plot sasa tumepata. Kumbe hii plot alikuwa ametuambia nikishamaliza kulipa hii 200 atanipia title. Kumbe alikuwa ananidanganya. Kumbe hata hakuna title, hakuna cha nini. Venye nilimaliza tu hivi akajua nimeshamaliza hizo 200. Ule Masai alirudi akanigeuka. Akaninyang'anya plot na akasema hakuna plot yote nimenunua. Akaniuliza plot kama ni yako, title iko wapi? Nikamwambia, na si uliniambia nikimaliza kulipa utanipea nini title? Akaniambia hapana, hakuna. Huku hauna plot. Hiyo plot ilienda hivyo na ikapotea hivyo na hiyo pesa. Sasa nimebaki sina pesa, nimeshanunua pikipiki na nimeshanunua hiyo plot na pesa nimeshanyang'anywa. Nimekuwa sasa kuna plot tena. Hii pikipiki nayo sasa ikabaki sasa ni hii pikipiki. Venye tuliendelea na kukaa na huyu mwanaume, hajui kama kuna plot nilikuwa nimenunua na nimenyang'anywa mpaka pesa. Nilikuwa nataka kumsurprise tena. Sasa nilikuwa nataka tena nimsurprise nimenunua plot. Nikifuata tulikuwa tumeambiana na huyu msichana, tukishamaliza kununua hiyo plot, tunaenda tunanunua mabati ya second. Tunajenga hata kama ni room hii, room moja. Tunaweka hata kama ni mlango ya mbao. Sasa tunakuja tunamchukua, tunampeleka Ngong. Tunaenda tunamuonyesha. Tunamwambia hapa ndio ninunua. Tunaona itakuwa ni surprise. Sasa hiyo ndio ilikuwa idea yangu. Sasa plot ikaenda hivyo. Sasa venye ilienda hivyo tukakaa. Sasa nikaona maisha yamekuwa magumu. Sasa nikashindwa hata hii kazi yenye nafua ni ya nini? Nafua alafu pesa kama hiyo imepotea hivyo. Sasa bwanangu na yeye akaanza kuniambia yeye anatamani kurudi kwao. Tanzania sasa. Sasa nataka kurudi kwao sasa. Yeye anasema mzazi kule nyumbani anataka aende akakae karibu na mama. Nikamuuliza nataka turudi Tanzania, nataka turudi Tanzania. Na sasa hizi vitu zote tumenunua tutazipeleka wapi? Tutaziweka kwa lori tutaenda nazo. Vitu za nyumba sasa. Na kumbe tuliita lori zile vitu zote tukapeleka mpaka huko kwao. Wenye tulipeleka huko kwao, ule mwanaume alienda akanifanyia madhara huko kwao. Alienda akanipiga kipigo yenye alinipiga karibu kuniua. Ndio sasa nitoroke niache zile vitu huko. Ilibidi mimi nitoroke na watoto wangu. Mali mpaka alikuwa anatukimbiza usiku na kisu. Anataka kutuua. Tukatoroka, tukabidi hizo vitu zote. Nilikuwa nimenunua mpaka mafriji, mpaka hizi jiko za kusimama, hizi kuka. Nilikuwa nimejipanga. Nikaenda zote nikabidi niache huko kwao. Ikabidi mimi nitoroke na watoto nirudi Nairobi sasa. Venye alijua nimerudi, alirudi tena akanifuata. Kunifuata, akakuja akaniambia naomba msamaha, wacha hiyo maneno iishe, sitarudia tena. Sasa vitu hatuwezi toa kule tena. Hizo zimeenda hivyo. Sasa ni kwanza fresh. Huku Nairobi ni sawa amekuja. Nairobi hakuna kitu. Ni kwanza sasa tena kuanza kazi za kufua tena, ndio tesi nipate hata kagodoro kakutandika chini. Sina kitu tena ya kuanza. Mimi nikaanza tu kazi za kufua. Sasa imefika mahali ameniomba msamaha, imebidi nimsamehe. Tukaanza tena maisha. Yeye ameanza sasa akachukua pikipiki na mimi nikaanza tu kazi zangu tu za kufua. Sasa nikaanza maisha tena. Tuna kitu. Tukaendelea hivyo. Sasa mahali maisha ilikuja sasa kuwa ngumu, ni mahali sasa niko na mimba sasa ya mtoto huyu mdogo huyu. Sasa hiyo mimba imeshafika kitu kama miezi 7 hivi. Nikaenda kufua. Nilitoka tu asubuhi nikaenda. Venye nilienda nikawaacha yeye na huyo msichana mkubwa. Mimi nikaenda. Huyo msichana mkubwa sasa hata hataki kuniona. Mpaka ananikirikia. Nikimwongelesha kitu hawezi fanya. Na ni mtoto wako. Na ni mtoto wangu kuzaa. Lakini sio huyu baba. Na shida huyu mtoto ni nini? Mbona ananigeukia hivi? Nikimwambia kitu afanye, ananiongelesha vibaya mpaka anataka kunipiga. Na babake na yeye nikimwongelesha na yeye anakuwa ni hivyo hivyo. Akisikia nimeongea ubaya huu msichana, ataka kunigeukia na mimi anipige. Mimi nikaachana na nikasema, wacha tu niachane na yeye, wacha tu niendelee tu na maisha yangu, wacha tu nisishughulike na wao. Sasa niko na mimba. Mimi nikaendelea tu na kazi zangu za kufua. Sasa siku moja nimetoka nimeenda kufua, nikawaacha kwa nyumba. Mimi nikaenda kufua. Venye nilienda kufua, nilirudi kitu kama saa 9. Saa 9 ya usiku. Ya jioni. Saa 9 ya jioni ndio nilirudi. Mimi kurudi nilikuta mlango imerudishiwa, haijafungwa.
Mimi nikakuja tu kama nimesukuma mlango. Mimi venye nilisukuma mlango, niliwakuta wako na babake kwa kitanda. Hawana nguo. Jua wako wanafikiria kama naweza rudi hiyo masaa. Mimi nakwambia mimi nilistuka, nikaanguka na niko na mimba. Na nimetoka kufua, sasa nimechoka. Sasa nikashindwa sasa mimi nitafanya nini? Kai. Nikaingia, kanya niliingia, nikawauliza, nini mnafanya? Huyo mwanaume hakuniongelesha. Walitoka kwa kitanda wakakaa chini na huyo msichana wangu. Nikawauliza, nini mbaya? Mbona mnafanya vitu kama hizi na huyu ni mtoto wako? Wengine kaniambia toka, uite landlord. Nikatoka nikaenda nikaita landlord, juu alikuwa tu hapo karibu. Nikamwambia hebu kuja uone vitu zenye nimekuta kwa nyumba. Akaniuliza ni nini? Nikamwambia nimekuta bwanangu wako na mtoto wangu kwa kitanda. Hawana nguo. Akakuja. Kukuja ni kweli akawakuta ni kweli wako hapo ndani. Landlord akamuuliza, hii ni tabia gani yake unafanya? Huu ni mtoto wako, hata kama hujamzaa, hufai kufanya vitu kama hizo. Mbona unafanya huyu mwanamke hivi? Unaona hako na mimba? Mbona unampea stress? Na unaona hana hata wazazi. Huyo bwanangu alisema, alimwambia kuliko mimi tukae na yeye, mimi ndio nitaondoka nimwache wakiwa na huyo msichana wangu. Wakakufukuza? Nikunifukuza, sasa wananifukuza. Wakaniambia mimi ndio nitatoka nitaenda. Huyo msichana wangu akaanza kunitukana. Akinirushia nguo zangu nje. Wakanirushia nguo zangu nje. Wakaniambia nitoke niende. Na nisikai kanyaga huko. Walinitolea nguo zangu. Huyo msichana akiniambia nataka kunipiga. Na ile siku ataniona kwa macho yake atanipiga. Mtoto wako? Mtoto wangu. Ilibidi wanirushie nguo zangu nje. Na watoto hao wawili na mimba sasa. Sina mahali pa kuenda. Sina pesa. Pesa yote imeisha. Pesa nimeshakoni huko kwa plot. Aya, pikipiki nayo ndio hiyo yenye nilimununulia. Ameshachukua pikipiki, akasema pikipiki imeharibika. Amechukua ameenda akapimisha huko kwa mzare chuma. Hiyo pesa akaweka kwa mfuko, akaipimisha kama chuma. Hiyo nayo imeenda hivyo. Kumaanisha ile pesa yote nimefanyia ya kufua yote imeisha. Sina nini nyingine ya kuanzia maisha. Mama akaniambia kulingana na venye huyu mwanaume anasema, huyu mwanaume ako na dharau. Wewe fanya hivi, chukua tu watoto wako uondoke. Juu huyu msichana wako venye anaongea na hata kukutukana kwenye anakutukana, huyu hata sumu anaweza kukorogea kuweke. Kwa hivyo waache tu na maisha yao. Kenye kitawapata watajua wenyewe. Mimi niliokota hizo nguo zenye walikuwa wananitupia nje. Ndio walikuwa wananitupia, mimi niko nje na wako ndani wananirushia, wananitupia. Mimi nilichukua kagunia, nikaweka nguo zangu na nikatoka. Nikapigia msichana mwingine ako huko Naivasha. Nikamwambia mimi naona huko maisha venye imeendelea, sasa nikamuelezea venye kumeenda. Akaniuliza, "Gai, hivyo ndivyo baba fulani amefanya?" Juu alikuwa anamjua. Nikamwambia hivyo ndivyo kumetokea. Akaniambia sasa kama ni hivyo wacha tu nikutumie fare ukuje. Ukikuja tutajua venye tutafanya. Mimi ilibidi huyo msichana anitumie fare nitoke Nairobi. Ndio sasa nikajikuta sasa niko Naivasha. Ndivyo uko hapa sasa? Sasa ndio niko hapa. Sasa hivyo ndivyo maisha yangu ilienda. Ikafika mahali nikatoka Nairobi, ikabidi nijikute niko Naivasha. Bila kitu yoyote. Na unasikika wewe ni mtu wa bidii sana na mtu wa mikono yake imebarikiwa. Ni kazi gani ambayo unafeel unaweza fanya ili uweze kulea watoto? Mimi nikipata biashara, nifungue biashara kama ya hoteli
Alafu niwe na bread matunda ya juice. Hiyo naona hiyo inaweza fanya vizuri sana. Hiyo ningeweza kulea hawa watoto. Juu sasa nisipokuwa na biashara, hawa watoto watateseka. Juu kama saa hii wanafaa waende shule. Pesa ya kuwarudisha shule sina. Sasa hawa watoto unakuta wanakaa nyumbani. Hawezi kusoma. Chakula yenyewe inakuwa kupata bado, inakuwa bado ni kustruggle sana. Juu huku hakuna kazi. Hata hizo za vibarua. Kusema saa zingine utatoka uende ufulie mtu manguo, hawezi atafanya hiyo kazi. Sasa inafika mahali naona ningefungua tu biashara kama saa zingine ya hoteli. Alafu nikuwe nauza hizo na bread hiyo matunda ya juice. Nauza, naona hiyo biashara ingekuja vizuri. Hii maneno yote ilifanyika how long ago? Ama ni miezi mingapi ama miaka mingapi iliyopita? Ni kitu kama 1 year. 1 year. Kama 1 year. So ilifanyika last year 2023? Ni kama 1 year. Ulikuja Naivasha lini? Naivasha nimekuja mtoto wangu nikiwa na mimba. Niko na miezi 7. Nilikuwa nimebakisha 2 months ndio nijifungue. Na size yako? Sasa kanaelekea 1 year. Okay. So ilifanyika last year 2023. Ulikuwa unafua wapi? Nairobi. Kasarani. Watu wa Kasarani wakikuona watajua wewe ndio ulikuwa unawafua? Wananijua kabisa. Tena tulikuwa tunaelewana sana. Nimewafanyia kazi muda mrefu. Kuna watu nimefulia hata karibu miaka 2. Bado naendaka kufua. Kila siku nafua. Na tuliko sana. Haya. Ni watu wananijua. Uko na ujumbe gani kwa sasa tutamuita former husband ama ni huyu mwenye tuliachana? Utakuwa na ujumbe gani kwa baba wa watoto wako na huyo msichana wako? Mimi naweza ambia huyo bwanangu alinirudisha nyuma kimaendeleo sana. Nilikuwa ninatamani sana kukuwa na ndoa, lakini alinirudisha nyuma sana. Juu kama sio hiyo mambo ya kunirudisha kwao, saa zingine naenda naacha vitu huko. Haya, kurudi huku tena, yani hatuna ile kushikana tuweze kujenga boma. Singekuwa kwenye hii maisha yenye napitia saa hii, ndio amenirudisha nyuma mpaka hapa mahali sasa niko. Singekuwa hapa sasa, ningekuwa mbali sana juu nilikuwa najitahidi sana kutafuta pesa. Lakini sasa hiyo muda yote nimetupa, nimepoteza tu muda. Hakuna kitu yote nimetoka nayo. Sasa niko zero. Sina kitu yote. Amenirudisha nyuma sana. Juu kama tungeshikana, naona tungekuwa mbali sana. Juu mimi nilikuwa na haja na ndoa. Nilikuwa na haja na ndoa sana. Lakini sasa mahali penye najikuta saa hii, najikuta niko chini sana. Mahali penye sikuwa nategemea. Mimi nilikuwa nimefika mahali mpaka nilikuwa nategemea nataka nisanye pesa, ninunue Uber. Alafu ikuwa inaenda. Lakini sasa mahali nimefika, ile pesa yote ilifurugika hivyo. Nikajikuta sina kitu tena. Sasa unakuta maisha yangu kama saa hii mahali ninakaa pananyesha. Mahali penye nimepewa na huyu mama pananyesha juu ule msichana mwenye nilikuwa nakaa na yeye alinifukuza. Ikabidi nikuje niombe huyu mama mahali nikae. Hapa ndio unaishi sasa? Hapa ndio unalala? Hapa ndio nalala. Mkiwa wote 4 hapa? Tukiwa wote 4 tunalala hapa. Nafikia hapa. Sasa unakuta bado watoto wangu wanalala na shida. Kukinyesha inabidi tuhame, tuende mahali pengine ama tulale tu kama tumesimama. Juu hakuna mahali pa kulala. Sasa mimi maisha yangu nateseka sana. Mpaka inafika mahali nauliza Mungu, mbona alinipea hiyo mtihani yote? Mahali penye nilikuwa nimetupwa, afadhali tu ningekosa mtu wa kunichukua. Nikuli hata kama niumbwa ama kenye kinikule. Ana mata. Umekuja mbali sana. Umeishi mbali sana. Heri tu ningekuwa naumbwa kuliko hii maisha yenye napitia sasa hii. Watoto wangu kama sasa watu wanaenda Christmas. Sisi hatuna mahali pa kwenda. Tunakaa nyumbani. Hatuna mahali pa kwenda, hatuna nguo, hatuna chakula, hatuna nini. Yaani inakuwa mpaka watoto wanashindwa. Kwani huyo mzazi ni nini? Yaani tunakaa ni kama hatujielewi. Sasa mimi kusema kweli nimerudi nyuma sana.
nimerudi nyuma sana kimaendeleo, na sikuwa nafikiria ati naweza kuwa kwenye hii maisha yenye niko saa hii ya kuteseka hivi na watoto. Nimejitahidi yangu yote, lakini naona hata kujitahidi yangu yote hakuna kitu inaendelea. Martha, huu ni mtihani tu. Yes. Ni mtihani tu. Usikufe moyo. Na ukiona kwamba kuna watu wako interested na kusikia story yako, tumefika hapa kama familia ya Tuko. Watu wengi sana ambao wanakutazama, ambao wanaweza kushika mkono uweze kusimama na uende kufanya mengi, kwa sababu wewe mikono yako imebarikiwa na uko na bidii. Kwa hivyo usikufe moyo. Ni mtihani tu na utaupita. Kwa hivyo na lazima ukue mkakamavu na mwenye nguvu ya moyo kwa sababu ya watoto wako. Manake ukikufa moyo, wao watabaki wapi? Na kwa sababu umetoka mbali sana, hii yote sasa itakuwa testimony kwamba mambo inaweza badilika. Na ndio maana tuko hapa leo, siku ya leo. Ndio story yako ibadilike. Iache sasa kuwa hiyo mambo umepitia magumu. Ufungue ukurasa mpya. Kwa hivyo usikufe moyo. One, for yourself na on behalf of your children. Wewe ndio wanaangalia juu. Wewe ndiye nguzo yao. Na kwa sababu unajua yale umepitia, usikubali pia wapitie magumu. Juu unaona ni kama wanapitia hiyo maisha. Sasa kama watoto wamefika mahali, huyu msichana mkubwa anasema ati kama yeye hatasoma atajiua. Sasa unaona Tuko family imefika hapa, wanakusikia hao watu wote. Sasa mimi naona ni kama maisha yangu ni kama imefika mwisho hata mimi. Juu sasa mtoto ameanza kusema anaweza jiua juu anaona masomo yenyewe inayumba. Usijali Martha. Sasa umefanya yote, hayo yote umefanya na unajua kweli ulitia bidii. Usikufe moyo. Tumefika hapa. Naona tofauti. Alafu huyu msichana wangu ningetaka nimwambie kama ananisikia, hivyo venye alinifanyia vibaya sana. Juu mambo ya kwenda kuolewa na babake hata kama hajamzaa, hiyo sio vizuri. Hata yeye akifanyiwa hivyo na mtoto wake hatafurahia. Kwa hivyo mimi nimemsamehea tu mahali yako. Nimemsamehea. Mimi nimemsamehea, lakini mambo ya kukua naye, yaani kukua karibu naye tena mistaki. Juu hata yeye ndiye amechangia bado huyu bwana kuwa na madharau. Bado ni yeye amechangia bado. Juu kama hangekubali mambo ya huyu mwanaume, labda haingefika hapo. Sasa hii unaona venye nateseka na hawa watoto, inakuwa sasa mimi ndio nimebaki sasa, niko kwenye giza. Sioni hata nitatokea wapi. Sasa huyo msichana alinifanyia vibaya. Ukikumbuka jinsi ambavyo ulimpata. Kulingana venye nilipata na venye nilikuwa nateseka. Mimi nakumbuka hata kuna mamangu venye huyu mtoto venye nilimzaa bado nimemlea kwa shida. Mamangu huyu mwenye amenilea alikuwa ananifukuzaka na huyu mtoto. Ananipiga. Anapiga mpaka mtoto na ni mdogo sasa, hiyo kako na mwaka mmoja. Anakapiga kofi mpaka inajicholelea. Tunatoka na huyo mtoto usiku. Hatuna mahali pa kwenda. Tunaenda kupewa mahali pa kulala na masista hawa Catholic. Wananiambia umesikia tukagi na watu, kwa hivyo asubuhi muamke muende. Tunatoka tunaenda. Mpaka nakumbuka kuna siku niliendaka nikakutana na mama mmoja. Akaniuliza, "Mbona usinipee huyu mtoto nikupee 20,000?" Jua kalikuwa kanono. Mimi nikamwambia pana, siwezi nikauza mtoto. Nilikuwa mdogo lakini nilikataa. Akaniambia acha tu nikupee 20,000 uniachie huyu mtoto. Mimi nilikataa kabisa. Lakini hiyo mambo yote nimeteseka na mtoto mpaka kumfunga. Saa zingine nakosa hata pampers ya kumfunga, na mfunga makaratasi. Lakini hiyo yote imekuwa yote ni bure. Nimelea lakini mtoto amenigeuka. Pole sana Martha. But kuna kitu nitakwambia kwamba story inaenda kubadilika. Usikufe moyo. Peana nambari yako ya simu kwa yule mtu ambaye anakutazama na anaweza kusaidia kwa njia moja ama nyingine. Umesema unahitaji manguo, unahitaji chakula, pahali pa kukaa, jinsi unavyoweza kujisimamia. Mambo ni mengi. Wakikupigia simu
utawaelezea mahitaji yako. Sisi hakuna pahali tunaingilia hapo katikati. Kazi yetu ni kukuja kusikiza story yako, wasikie, wajue mtasaidiana namna gani. Peana nambari yako ya simu. Namba yangu ni 0796 43 7482. Nirudie. 0796 43 7482. Umeiregister kama nani? Martha Nyawira wa Mwea. Martha Nyawira wa Mwea. Mwea. Asante sana Martha kwa ukakamavu wa kushare history yako. Ni mzito na ni ya uchungu na it's very personal, na ukatupea heshima ya kuja kuisikiza na kushare na sisi na watazamaji wote wa Tuko, ama wale ambao tunaita Tuko family. Mtapelekana na wao vizuri, hilo ni kitu najua, na utatueleza baadaye story ikibadilika, manake najua inaenda kubadilika. Ndashukuru sana. Unaweza kosa kuamini saa hizi, lakini tukisha iwekelea pale kwa mtandao watakupigia simu, utanieleza. Ndashukuru sana. Juu hata ukiingia hapa mahali na rara, kama sasa unaona kunakaa kunyesha, tunaraga tumesimama. Nyumba inanyesha. Nyumba inanyesha ndani. Na nikusaidiwa pahali pa kukaa. Na nikusaidiwa, si ati ni kwangu. Nimesaidiwa na huyu mama. Kulingana na vile nilikuja nikamwambia story yangu, akanionea huruma. Akaniambia lala hapo kwa muda. Mungu akikusaidia upate pesa, utatafuta nyumba ya kukaa. Sasa mimi nimejaribu kutafuta usaidizi, lakini sipati usaidizi. Sasa ndio maana nikasema acha tu nililie tu wenye wananitazama. Mtu mwenye anaweza tu shikwa tu na roho ya huruma. Wewe ni mtu mwenye bidii. Yani mtu, yani wanionee tu huruma. Yani mtu tu anisaidie tu venye ataweza nitoke kwenye hii shida. Juu mimi sijui nitatokea wapi, ama yani nashindwa mahali yani niko. Yani sijielewi. Yani ningeombea tu mtazamaji mwenye ananiangalia, yani ashikwe tu na roho ya huruma tu. Anisaidie tu venye tu ataweza. Ndio hawa watoto wangu wasikuje kuteseka baadaye. Ama hata ile siku yenye nitakufa, watoto wasibaki wanateseka. Na haukufi anytime soon. Biblia inasema kwamba hautakufa, utaishi ili uelezee uzuri wa Bwana. Tuko family, that's the story of the life, times, struggles, ups and downs in Kenya, in Tanzania and back of Martha Nyawira wa Mwea. You've learned a lesson or two. You've also heard of things that you hear as rumors, but she has confirmed that they happen within the family. Will you be there to stand in the gap with her? My name is Kimori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for your support. Thank you for watching.